Na unamtandao na katika upo kimya sana mkato au kunde mefunjika. Na utanyoka raundi hii na hivi uwezi bila mimi. Najikuta Jay-Z, oya unaludi lini? Kaka, huko amefunga mipaka ila tiketi nilikata nirudi kabla pasaka. Ndugu mse kisusio, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Raundi hii, so nunio, daraja la mbasa. Kumekucha, visa ngapi uko nipe takwimu. Nimeamka nshaweka bando na mgoja umi mwalimu. Anapambana yule dada. Tanga ni mwafulia kofia, umetoa sanitizer za iliki, yani ukipaka unanukia. Corona ni shai, yani bongo kila mtu daktari. Masai kachemsha majani ya mpapai kanywa na sukari. Buza Dimasco anafua, sijui nani kawafundisha. Huku kuna dada. Dada kajifikiza mashetani akapandisha. Tuweke siasa kando, najua uchumi unashuka. Sio bongo tuadi ngambo, watu wamefunga maduka. Hapa nawaza pesa pango, benki walokopo wanajuta. Tukisema tukae ndani na hii njaa sitakufa. Hali inatisha na umaskini, tunaumia ni sisi. Yani bora ufe kwa ukimwi angalau utandika urithi. Kwa hiyo hamna bata, sio kidimbwi, sio tipsi. Kaka madanga amekata, sio azitimbi hizo pisi. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Na umarekani ya vijijini unajikinga vipi? Mana vifo vingi adisiamini. Au masharudi uko za korohoro nini? We, wana emni ache mini meze chloroquine. Umeni kumbusha, kweli chloroquine ni dawa. Bado inafanyo uchunguzi ila ijathibitishwa. Ingawa ukinywa, haita tarisha ndiyo mana bado anaigawa. Mina kunywa mana lishika uso kabla ya kunawa. Eti unaweza ukawa nayo na usonyeshe dalili. Ewa, uko sahihi na kingine kusu hili ni kwamba gonjwa wa korona unaweza usimtambue kwa macho. So mtu yote unaimona mpe mitambili toka kwako. Eko kifansleka, ndoki nini baba wili? Ventilator ni mashine kama pafi ya nje ya mwili. Sijelewa, embu neleweshe kusu hili. Nasikia vinauzwa gari basi viwe vingi mwimbili. Okay, kirusi cha corona kinashambulia mapafu. Ndipo zinaanza homa, mafua, kifua, alafu nashindwa kupumua na mwili unahitaji tafu. Ventilator ingiza hewa na kuitoa iliyo chafu. Tuepuke mikusanyiko, kibidi tukae ndani. Tumeambiwa tujifukize vini. Dawa unadhani? Ngoja kwanza hivi famigation. Baba ile naua mende tu. Acha utani. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Maisha ya upweke anasumbua ila siku zinapita. Yule mkewe tunze pete mtayamaliza na uhakika kaka. Kila tua dua haina haja kusikitika. Ila navyo kujua kweli ujasini miezi sita. Kiukweli mimi mwaminifu ingawa jogoa na wika. Mama Ivani mbabaifu hakuchiti una uhakika. Kuna mchezaji wa Yanga na muona na pita pita. Mtamkata kata mapanga ni na muwa na namzika. Oya wape nyumbani basi pesa ya matumizi. Kaka nitoe wapi na show hakuna siku hizi. Hali imekuwa ngumu hakuna pesa kila kona. Kila mtu na mdai na anasingizia corona. Mbona sasa wanafunga shule na vyuo afba wafungi? Mzazi tamlindaje mtoto na kirudi yuko tungi? Polisi India wanapiga watu wakisongamana. Wao barakoa wanajua defender amebanana. Sasa wanatukusanya kutuambia tusikusanyike. Ila wauguzi wanajitoa sana. Dah Mungu awalipe. Wapinzani mnatangaza vifo walopona mtangaza. Wanasema ongeka takwimu za wazi ingekuwa kizazi. Kwa hiyo lockdown hakuna afu umeona text niliyotuma? Ipi kwenye group mbona inbox hakuna? Nasikia nini? Kwa uzeka mbochi. Mano liko liko siongee sana inatosha. Hadi papai lina corona down. Kaka tuchati. Ina mbuzi vipi? Kaka tuchati. Mwili umekufa gani? Kaka tuchati. Poa mwanangu tuendelee kujifikiza.